Mimi naitwa Tiba Linasa, natokea Parana na kuja kumtembelea mmoja wapo wa kundi la VAD Production anaitwa kwa jina la Apolina. Sasa kwa sasa hivi tunataka sasa tusikie mengi kutoka kwake. Asanteni, karibuni. Na dada mwenyewe ndo huyo hapa. Dada, habari yako? Nzuri. Mzima? Ndiyo. Nani umeridhika rafiki yangu? Asante sana. Vipi? Poa. Vipi kazi? Fresh tu. Ndiyo, ndiyo kabisa. Tunaona wewe kama ndio star mkubwa ambaye tunakutegemea Paranasi, au sio? Ndiyo, ni kweli. Hivi kwenye movie ambao wameshuti hapa, wewe ulikuwepo? Ndiyo, nilikuwa. Umecheza kama nani? Movie yangu ya kwanza nilicheza kama vile mke wa mchungaji. Movie yangu ya pili nilicheza kama vile dada wa ndani yani. Ndiyo kabisa, yani wewe naamini kwamba nafasi yoyote ile umependeza kucheza. Mama mchungaji yani upo, ukienda kwa dada upo, ukienda kwa mtoto unacheza nafasi yoyote ile. Ndiyo, nami naona hivyo. Ndiyo, ndiyo kabisa. Dada Apolina, naweza kama umeolewa? Ndiyo, mimi nimeolewa. Hivyo kabisa, kwenye movie au kwenye kundi la VAD Production, ni kitu gani kabisa ambacho kimeshawahi kukuuzi au ambacho kinawahi kukufurahisha hivi? Mimi kwa kisi naviona kwa hii kundi, ndio. Hakuna kitu ambacho kimeshaniuzi. Ndio kabisa. Yaani kundi ni safi kabisa. Ni safi sana. Dada Apolina, nimesikia kisi unavyosema. Yaani amaanisha ndani ya kundi, akiwa ni kaka anakuita tu dada, au wewe unamuita tu kaka, akiwa ni baba tu, heshima inaendelea mbele, au sio? Ndio. Tunaheshimiana sana na tunapendana sana. Yaani hakuna vurugu kabisa. Kama uni kaka, unamheshimu vile vile kama kaka. Sio kama tuko kwenye kundi ndio heshima ishuke. Heshima iko pale pale. Ndio. Kama ni kaka ni kaka. Ndiyo. Na kama ni dada ni dada. Okay, dada Apolina, nimesikia kama uliwahi kucheza movie moja ya mke wa pasta na nyingine ilikuwa kama dada hivi. Sasa umeshawahi kushuti movie ngapi? Tumeshacheza movie 3, lakini mimi nimeshacheza movie 2. Ndio, yani ndo pale mke wa pasta na dada. Nimeshacheza nini wa star wa kawaida, bwana kawaida. Ndio kabisa. Sasa dada Apolina mrembo wa VAD Production. Oh my god. Nakutoka kiamlezo kwenda na kusema kweli nje. Na ndio hivyo habari yenu imetembea nakwambia. Hata msijidharau wala msijishushe, mpande juu kama visi watu wanavyowapandisha. Habari yani imezagaa mahali popote pale. Yaani nilifua kuona kuna CD moja hivi ambayo tumeona imetoka. Kuna kaka mmoja hivi anaitwa Frank, mwingine hivi anaitwa Papi, mwingine anaitwa Ali. Yaani wale wakaka wale watu wengi wanaogopa sana. Sasa sijui wanaogopea kitu gani. Mimi naweza sema kwamba tunajua kama watu wameshavuma, kundi kishaendelea. Lazima watu waogope bwana. Lakini wanaacha kama watu wenye wako juu, lakini wao wana wako tu kama kawaida. Useme tu watu wa pembeni wanaonaga tu kama mtu akishacheza movie au akishakuwa movie star. Ndio. Yaani ndio ameshakuwa juu, lakini kwetu sisi kama kundi yetu ina yaani iko tu kawaida. Iko kawaida. Yeah, watu wanajichukulia tu kawaida. Useme watu wa nje ndio wanaona. Lakini hapo hamna tatizo, kwa maana star ni mtu ambaye yuko tofauti. Sunaona wewe hapo uko tofauti sana na mimi. Umesikilika, umezaa. Nakwambia habari imezaa. Kama kuna mrembo anaitwa Apolina. Na sasa tutakavyoona movie ambayo umecheza mke wa pasta. Naona umetuoa. Dada hapo, nataka uniambie kitu kimoja rafiki yangu. Umesema kama umeolewa. Nisi umeolewa, mimi najua watu wakiolewa kuna wanaume wengine wanakataa, mke wangu wewe sitaki ucheze nafasi hii. Mke wangu wewe sitaki ucheze nafasi. Sasa umeniambia kama umecheza mke wa pasta. Vile mume wako alifurahiwa kabisa? Hiyo fasi ambayo nilicheza kama mke wa pasta, mbele ya kushoot hiyo movie nimemuuliza kwanza. Umemuuliza? Ndio, na akanikubalia. Yaani ilikuwa ni maelewano. Ni maelewano ya ndani, unajua kwa nini. Acha wewe rafiki yangu. Usije ukaribu. Utakwambia. Dada Apolina, asante sana kwa kunijibu ulivyonijibu. Unanijibu vizuri sana. Yaani vizuri sana. Naona kama maongezi yetu hapa
ni safi sana. Hivi Apolina anasikia kama hapa Denmark kuna kundi nyingi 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 sana za Afrika. Hasa zile zote kundi kabisa. Uliona paka hii kundi hapa hivi ndio umekuja au umekuja kwa maana umeshavuma au umetaka nini? Kwenye kundi mimi nilikutana nao tangu muda mrefu. Ndio. Na ndio maana niliona siwezi badilisha badilisha tena. Ndio. Na nikabaki hapa hapa. Kama movie ya kwanza na mimi kama ukucheza. Yeah, sikucheza. Yeah, ile movie ya kwanza sikucheza kwa sababu ndio ilikuwa maandalizi yangu ya kolea. Sina jua tena. Yaani ukaona utaka, yaani utaki kabisa. Ndio kwenye movie ukose nini? Kuchanga vitu vili pamoja basi unajua kuolewa maandalizi mengi bana. Ndio kabisa. Hongera sana dada hapo. Asante. Okay, nasikia sio unavyosema dada hapo. Sasa wewe umesema kama movie ya kwanza ukushuti kama ndio ilikuwa maandalizi ya ndoa. Hivi kisi unavyocheza na unaamini. Haujawahi kusikia kabisa hapo watu hapo hivyo nje wanaongelea mambo mabaya kuhusu kwa maana unaolewa unacheza movie. Kama tunasikia mtu akiwa star ana mambo mengi sana. Sasa watu hapo ndio sisi tunafikiria kwa maana mimi siko star. Kuna sana mimi nafikiria hivyo. Wewe watu haujawahi kusikia kabisa watu wanakusema mambo mabaya kabisa kuhusu unacheza movie na umeolewa. Mimi kuhusu watu wanje mimi siwezi fatana hiyo. Ndio. Watu kwale kusema wanasemaga tu sana lakini mimi naangalia mume wangu ndo hata anaweza kunipangia hivi kama akinikubalia ingia mimi naingia. Yeah. Wala hata nikikaa nyumbani tu bila kucheza movie. Watu wa kusema wanasemaga tu sana. Unaona? Hata nikae nyumbani kila siku nakuwa najifungia ndani. Yeah. Lakini watu wa pembeni wanaongea tu mengi. Ndio kabisa dada yangu, umesema kama hautofuatana na mambo ya nje. Unajua Mbeya? Waambia nguo zitawaishia vikao kutikalia. Kwa sasa mimi nakwambia rafiki yangu ukitaka movie au ukitaka kuwa star usifatane na mambo ya nje. Asante sana. Kwa hiyo dada kuni nataka utoe salamu tatu kwa wapendwa. Mangu wa kwanza natuma kwa mume wangu mpendwa na jina lake anaitwa ni Useni Tutwa. Salamu ya pili natuma kwa familia yangu yote kwanza hapa Ulaya yaani dunia nzima. Na salamu ya tatu natuma kwa marafiki zangu wote. Asante sana.